umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Endelea kung'ara na Hope TV. Oh. Hello, jina langu naitwa Christina Shusho. Endelea kutazama Hope TV. Look and live. Hapa ni mahali ambapo nasikiliza neno la Mungu linalosaidia mioyo yetu na maisha yetu ya Kikristo ya kila siku. Lakini pia unasikiliza nyimbo kama za kwangu na za waimbaji wengine wote, si tu Kenya bali na East Africa, Tanzania, Rwanda, Uganda na pote pote. Ukiingia kwangu nina uzima. Endelea kutazama Hope TV. Look and live.